bsrhmanirahim salamu alaikum warahmatullah wabarakatu alhamdulilah rabilalamin waslauwasalamu ala rasulillah wallih Amma amabad tulikuwa tukizungumza katika vipindi vilivyotangulia kuhusiana na talaka tukazungumza kuhusiana na khulu. lakini pia tukazungumzia kuhusiana na masala ya kurejea na leo inshallah tunataka kuzungumza kuhusiana na swala zima la eda edanduguzango katika imani ni muda maalumu ambao mwanamke anakaa Uh, kwa ajili ya uh, jambo fulani ambayo limemtokea na eda hii katika imani eh, mwanamke kukaa eda ni amri ya allah ta'ala kwamba akae eda kwa hiyo leo inshallah tutazungumza kuhusiana na masala haya yanayozungumzia eda uh, allah wa ta'ala ameizungumzia eda katika qurani na mtume mtme akaizungumzia eda katika sunna lakini pia ijimai za wanachuoni zinaelezea kwamba mwanamke anapotokewa na hali ya kuachwa au hali ya kufiwa ni wajib kwakee akae eda tukianza na maneno ya allah katika qurani allah anasema yatarabbasna yatarabasna bianfusihinna thalathata qurui wanawake walioachwa watakaa wata, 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 wata eda kwa, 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 kwa muda wa tahara tatu tohara tatu yake ni mwanamke kuingia katika period na kutoka kisha kiingia tena natoka. kisha kaingia tena nakutoka hizi uh, tatu au tahara tatu na mwanamke akiachwa kwa mfano kisha baada ya siku mbili akaingia katika eda yake kwa hiyo akitoka hii ni tohara ya kwanza kisha akiingia tena akitoka i ni ya pili akiingia tena kitoka hiyo ni ya tatu kwahiyo allah Ta'ala ameeleza kwamba swala la, la eda ni swala ambalo lipo na mwanamke anatakiwa akae eda na hadithi za mtume wasallam uh, zinaeleza kwamba uh, mwanamke pia anatakiwa kukaa kukaa eda kuna hadithi hii ambayo imethibiti ya, ya, uh, miswaru ibn makhrama huyu ni sahaba rata nu anna subaia al-aslamia kwamba hakika huyu mama subaia laslamiya rah uh, na nufisat asema nufisat yani alizaa huyu mama baada ya kuzaa bacda wafati zaujiha bilayalin bila baada ya kufa mume wake kwa muda mchache kwa hiyo alivyokufa mme wake mama alikuwa na mimba hiyo baada ya muda mchache tu akawa amejifungua fajaat ila nabii alayhi wasallam huyu mama akaenda kwa mtume sallama, ant antunkah. aa fastadhanathu antunka akamwomba idhini kwamba mtume amruhusu aolewe mona faadhana laha fanukiatmtumeaa akampa idhni yule mama akaolewa kwahiyo hii inaonyesha kwamba eda ya mwanamke aliyefiwa na ni, ni mashurua katika qurani na katika sunna na katika ijimai lakini pia katika hii hadithi ya huyu e, subaiatu lasnamia kuna dalili kubwa sana ambayo inayowaruhusu wanawake kuolewa mara tu baada ya eda zao kumalizika iwe ni eda ya kufiwa au ni eda ya talaka eda ikimalizika Uh, mwanamke anatakiwa olewe kama atakuwa amepata mtu wa kumuoa. Mfano kama huyu mama ni kwamba kaolewa baada muda mchache tu tena baada ya kujifungua na ida yake ya kufiwa ikaisha mara moja kaenda kwa mtume ya Rasulullah nilikuwa naona niolewe mama zetu wengi ambao wamefiliwa na umezao majumbani huko makwetu imekuwa ni mtihani sana mwanamke kuolewa mwanamke hataki kuolewa baada ya kufiwa na wake na eda ikamalizika badala yake unakuta anazaa hovyo na, na kwa, kwa zinaa ni yani, mtihani kwa kweri. wallahi ni mtianiwana wamch allawanawke wamche wa allda mmalizika mtu kaja ukua, kubali kubalilewe kwa sababu hutavumilia kukaa hivi bila, bila kuwa na mwanaume una ucha Mungu upya ambaye wakati hata swala tano ni mtihani kuziswali wewe una uwezo upy wa waku, kujiepusha na zinaa na mwingine anaachwa na, na mume wake ni binti mdogo kabisa hiyo natakiwa kwa kweli eh, lau kama mwanamke wa kiislamu mume wake amekufa akakaa eda ikamalizika akaja mtu wakumu, wa aolewe aendelee kuzaa kwa sababu eh, sio kwamba kufiwa na mume ndio maisha yameisha kabisa maisha yanaendelea kikubwa ni kumwombea dua yule mwenzako ambaye kakuacha na wewe umebaki ukiwa hai na kujiandaa kwamba kesho na kesho kutwa itakuwa ni zamu yako kisha ndugu zangu katika imani baada ya kusema hayo e, kuna hikima gani katika sheria kuweka uh, uh swala zima la mwanamke kukaa eda jambo la kwanza istibra urahim ni ni kukitakasa kile kizazi cha mwanamke kwa sababu pengine kaachwa labda pengine kaachwa na mimba basi utakupata uhakika kama ni mimba basi muda wa kukaa eda utakuwa mrefu mpaka atakapojifungua na kama hana mimba basi ili aende kwa mwanaume mwingine kama atakuwa ameolewa akiwa na kizazi chake kiwa salama kwa kuepusha kwamba nasabu zisichanganyikane na jambo lingine pia itahatu fursa tulizauji al, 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 al ni kumpa fursa mwanaume ambaye aliyeacha lizauji ni nikumpa fursa tena uh, mwanaume aliyeacha katika kipindi cha eda aweze kurejea aweze kumrejea mke wake na jambo lingine pia ni sianatu haqi lhamli ni kuitunza uh, mimba kwa sababu lau kama mwanaume E, atamwacha mke alafu mwanamke akawa na mimba alafu mara ghafla kaolewa na mtu mwingine maana huyu mtu mwingine anakwenda kumagilizia au kutunza maji ya mtu mwingine jambo ambalo halitakiwi na jambo lingine hikma nyingine ya nne taabudu lillahi taala mwanamke kukaa eda ni kutii sheria na amri ambazo alizopewa na allah tabaraka wataala kisha ndugu zangu katika imani aina za eda eda ina ina aina mbili kuna eda ya kufiwa na kuna eda ya kuachana baina ya mwanaume na mwanamke kupiana talaka kupiana hulu au na wakadhalika na vitu vingine kwa hiyo eda ziko aina mbili kuna eda za kuachana mume na mke na kuna eda ya kufiwa tukianza na eda ya kufiwa eda ya kufiwa ni, ni eda ambayo ni wajibu kwa mwanamke kukaa uh, eda muda ambao ni maalumu kwa sababu ya kufiwa na mume wake na mwanamke huyu ambaye anayekaa eda ana hali mbili hali ya kwanza anaweza akawa ni mwanamke mjamzito na hali ya pili anaweza kuwa ni mwanamke ambaye sio mjamzito mzito e, tukianza na mwanamke ambaye ni mjamzito ikiwa kama mwanamke ni mja mzito eh, anatakiwa kukaa eda kipindi chote cha uja uzito mpaka atakapojifungua kwahiyo atakapojifungua muda wowote wa akatakapojifungua na eda yake nakuwa imemalizika allah subhanahu wa Ta'ala katika surat talaq aya 4 anasema katika qurani waulatu lahmali na wale wanawake wenye mimba muda wao anyadhana unna ni kuzaa zile mimba zao k anatakiwa wajifungue kwa hiyo mwanamke ambaye ni mjamzito aliyefiwa na mume wake eda yake ni kuzaa. Kwa hiyo inategemeana mwanaume anaweza akafa akamwacha mke wake ana mimba ya miezi tisa. au mimba ya miezi nane. Kwa hiyo eda ya yule mwanamke itakuwa mwezi mmoja au eda ya mwanamke inaweza ikawa wiki tu au eda ya mwanamke inaweza ikawa usiku na mchana. Leo mwanaume kafa kesho mwanamke akajifungua. Kwa hiyo na eda yake inakuwa imemalizika. Kwa hiyo hii ni hali ya mwanamke ambaye uh, uh, ambaye ana ana ujauzito na ushahidi ni hadithi ambayo tunaisoma hapo yasubaia al aslamia wakati alipojifungua baada ya mume wake kufa kwa siku chache na akamwambia mtume mimi na, uh, nataka niolewe kwa hiyo mtume akampa ruhusa kwamba yake imemalizika na kama ni mwanamke ambaye sio mwenye mimba yani sio mja mzito basi mwanamke kama huyo e, eda yake ni kukaa miezi e, miezi minne na siku kumi na allah ta'ala pia ameeleza asema wladhina yutwafauna minkum nawale wanawake ambao wanaofiwa na waume zao eh? na wale wanaume ambao wanaokufa wayadharuna azwaja na wakawaacha wanawake yani wake zao yatarabasna anfusihinna watakaa hao wanawake katika kipindi cha eda ahui wah miezi minne na siku kumi kwa ni amri ambayo mwenyezimungu Ta'ala mwenyewe kaieleza na kaitaja kwa hiyo mwanamke mwenye mimba eda yake yakufiwa kufiwa ni mpaka kama na mimba mpaka atakapojifungua na kama hana mimba atakaa eda miezi minne na siku kumi. kisha tukienda kwa a, eda nyingine aina ya pili ya eda eda ya kuachana baina ya mwanaume na mwanamke kwa kupeana talaka e, fa asema hiya al'iddatu lati tajibu ala almar'a ni wajibu kwa mwanamke kukaa eda pindi anapofarikiana na mume wake eh, bifaskhin kwa moja ya sababu nyingi sababu ya kwanza kwa ndoa kuvunjwa na faski hii ndoa inavunjwa kwa kupitia mahkama mahkama ya kadhi ndio inakuwa na mamlaka ya kuvunja ndoa au talaq au talaka au, au, au kujihuluu bada lwati kama itakuwa uh, kumepatikana tendo la ndoa katika hilo kwa hiyo eh, mwanamke anapofarikiana na mume wake kupitia njia hizi anatakiwa akae eda na eda ya mwanamke iko katika aina tatu eh, aina ya kwanza Uh, antakuna hamila mwanamke kuwa na, ni mja mzito naeda ya pili mwanamke hana mimba na eda ya tatu ni mwanamke ambaye e, anaona e, anaona hedhi lakini na, na mwanamke ambaye asie asio. mwanamke ambaye e, haoni haoni hedhi e, kwa sababu ya udogo au tuuzima au mwanamke ambaye hana ha mimba lakini siku zake za hedhi anaziona kwa hizi ni, ni hatua tatu za mwanamke ambaye anaekaa eda kwa sababu ya kufarikiana na mume wake ima awe na mimba au asiwe na mimba lakini siku zake anaziona au eh, hana mimba na siku zake hazioni kwa sababu ya udogo eh, wa umri wake au kwa sababu ni mtu mzima kwa hiyo katika hali hizi zote ndugu zangu katika imani sheria yecu ya uislamu imeweka imeweka mipaka tukianza moja kwa moja na mwanamke ambaye ameachwa na mume wake alafu ana wa mimba eda yake ni muda gani asema yake ni mpaka atakapojifungua katika hali hii anafanana na eda ya mwanamke aliyefiwa akaachwa akiwa ana mimba kwaoeda ya mwanamke katika, katika hi kipindi mpaka atakapojifungua na allah anasema ulatu lahmali na wanawake wenye mimba ajaluhunna mudawa wa nyimimba, eh, ajalu mudawawa, eda anyadhana hamlahunna ni kujifungua ni kuzaa na hali ya pili wain kanat ghayru hamil ikiwa mwanamke huyu hana mimba sio mjamzito sio mja mzito hiya min dhawat alhayd lakini ni katika wanawake ambao siku zao za period wanaziona kama kawaida kila mwezi wanaingia period na kutoka uh, wanawake kama hawa e, eda yao watakaa thalathata quru tahara tatu tahara tatu manaake wataingia katika period na kutoka hiyo ni moja wakiingia na kutoka hiyo ya pili wakiingia na kutoka hiyo na ya tatu na kuna baadhi ya wanawake wanaingia kwa mwezi period mara mbili kwa ina maana mtu kama huyu atakaa da yake mwezi na nusu tu na kuna mwingine anaingia kila period mara moja kwa hiyo huyu atakuwa miezi mitatu kwa hiyo kinachozingatiwa pale sio mwezi kinachozingatiwa pale ni hedhi hedhi kuingia na kutoka hiyo inahesabika kwa hiyo anaweza kaachwa leo huyo mwanamke kesho kaingia katika period ina maana kishatoka tu basi hiyo hiyo tayari ya kwanza imeisha anaanza na ya pili ikitoka akienda ya tatu na uh, kazi inakuwa imemalizika kwahiyo anakuwa huru kisha anasema wainkanat la tara alhayd ikiwa ni katika wanawake ambao wasiona hedhi lakini kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu ya udogo wa miaka basi katika hali kama hiyo mwanamke anakaa eda miezi mitatu kisha ndugu zangu katika imani eh, hukmu almutallaqa qabla dukhul hukmu ya mwanamke aliyeachwa kabla yjaingiliwa tumezungumza masala haya katika vipindi vilivyopita lakini ni kwamba mwanamke ambaye hajaingiliwa na mume wake eh, hukumu yake ni kwamba eh, hana eda kama atakuwa ni eda ya atakua kama ni, kama ni eda ya taraka hana eda mwanamke ambaye ameachwa haja hajaingiliwa na mume wake lakini mwanamke ambaye aliyeachwa aliyefiwa na mume wake kawa hajaingiliwa basi anatakiwa akae eda ya miezi minne na siku kumi kwa nini kwa sababu kigezo cha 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 eda ya kufiwa ni kifo cha mume wala sio sharti kwamba kupatikane swala la tendo la ndoa ama kigezo cha, ku, cha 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 eda ya, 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 ya taraka eh, ni, ni, ni lile tendo la ndoa kupatikana likipatikana mwanamke anatakiwa akae eh, eda ya tahara tatu au miezi mitatu ndugu zangu katika imani tukiingia katika kipengele kingine kinachofuata aliltizamat lidda Uh, wama mayataratibu alaiha uh, uh, sheria shari za wanawake wanaokaa eda na baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kuyafuatilia na kuyajua jambo la kwanza eda ya mwanamke aliyeachwa ni kwamba idha kanat lmaratu almutada min zaujiha anapokuwa mwanamke aliyekaa eda kwa sababu ya kuachwa na mume wake fala yakhlu halati min amren ha, ana, ana, ana moja mbili hali ya kwanza anyakuna talaka rajia kuwa ni ile talaka kwamba alioachwa ni talaka ya, ku, ya kurejea au ni taraka ambayo sio ya kurejea na hii inaitwa yani talaka ambayo ni kubwa ambayo hawezi kurejea ikiwa ni ile talaka ambayo ya kurejea mwanamke anatakiwa afahamu sheria zifuatazo jambo la kwanza ujubu sakan ni wajibu kwa mwanamke apewe mahala pakuishi na mume wake sio arudi kwao sio arudi kwao aishi na mume wake pale kwenye ile nyumba akae pale kwa sababu bado ni mke kwa sababu ile eda yake ile taraka yake ni taraka ya kurejea idha lam yakun hunaka manuu shari ikiwa kama hakuna kizuizi cha kisheria kama vile uh, madhara pengine kwa mwanamke iwapo kama atabaki katika ile nyumba jambo la pili ujubu nafaka ni wajibu kupewa matumizi na mume wake kama kawaida lazima apewe apewe matumizi chakula mavazi vipodozi kila kitu Kite katika kipindi chake cha eda akiwa kwa mume wake na jambo la tatu yajibu alaiha ni wajibu kwa mwanamke kwa mwana mwana huyu aliyeachwa akae nyumbani atii amri za mume wake kwa muda ambao yuko pale na asitoke katika nyumba yake mpaka aombe ruhusa imtokee dharura amuombe ruhusa kwa sababu bado ni mume wake kabisa aruhusi kutoka na mwenyezi mungu anasema askinuhunna min haithu sakantu njtikum wanawake wenu ambao mlioacha taraka za kurejea basi wawekeni katika sehemu ambayo mnayoishi lengo la sheria hapa ni kutaka kuonana ili kuweza kupatikana wepesi wa kurejeana lakini mwanamke ukiwa kwenu atakuona sangapi uzuri wako atauona sangapi lakini ukiwa pale unatakiwa ndio ujikwatue vizuri ili aweze kukurejea kama ni kujipamba kama ni kujipiga marashi jioni udi na vitu vyote ambavyo vinaweza vikamvuta au mwanamke unamjua yule mwanaume kwamba alikuwa ni mbovu kwa kitu gani hiyo unataka ukifanye ili kupatikana pesa kukurejea tena kwa hiyo ni lazima mambo haya yafuatwe lakini jambo lingine yahrumu alaiha ataarudhu likhitbati uh, lilkhitba rijali ni haramu kwa mwanamke huyu ambaye aliyeachwa katika kipindi chake cha eda kupokea maombi ya aina yoyote yanayohusu uh, marejeano au kurejeana uh, baada ya kuwa eda yake bado inaendelea ya kwa sababu bado yuko katika dhima bado ni mke bado bado ni mke kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni muhimu haya yazingatiwe tuonane tena tukutane tena nikualike tena katika kipindi kingine ambacho kitakachokuja kinachoendelea kuzungumzia masala haya ya sheria za taraka waumini wa waislamu ili waweze kuzifahamu ni sheria muhimu kwa sababu tunaishi katika maisha ya ndoa ni lazima haya mambo tuyajue e, tuonane tena katika kipindi kingine subhanak llahuma bihamdik nashhadu an la illa ant wa wanatubu ilaika wassalamu alaikum wa barakatuh